Mgombea urais kwa tiketi ya chama cha ukombozi wa umma mwanasheria Hashim Rungwe amesema endapo wapiga kura watakipa ridhaa chama hicho kuongoza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kitatunga sheria ngumu ya kutumikia kifungo cha miaka 30 jela na kazi ngumu itakayowabana mafisadi walioshiriki kuiba rasilimali za taifa hata kama mtuhumiwa atakuwa amestaafu kutumikia taifa. Mpaka ukae atoke nje tunafuata babui. Kwanza shikamoo baba. Ah mimi mzee, hapa ndani ya juu tunakuwa na kijoo. Ah mimi sikiza, wewe tunaona ulikuwa wizara, katika ile wizara mbona kama kuna mahali hivi kuna nyama zimechukuliwa? Ila kwaje? Hebu tueleze. Ukishia kueleza tunakushirikia. Miaka 30 ndio. Sisi tunasema chama cha ukombozi wa umma lazima tutahakikisha hospitali zote tumejaza dawa, watu wanatibiwa bure bila malipo. Hii ndio sera yetu. Tukija pale tukapona kilimo, lazima tuhakikishe kwamba tumetafuta matrekta ya kutosha ili yaweze kuburuga mara naweza kuchimbua kuburuga hata kuvuna kile kilichopandwa. Sisi tutafanya hivyo kwa sababu hivyo vitu viko na vipo, vimekaa na tunavijua viko wapi.